kwa bidii, maana mimi nimepelekwa mbinguni na Bwana Yesu siku ingine. Nimeona wakati nilifika hapo nikauliza, hey, huko nimeletwa ni wapi? Yule alikuwa na mimi akaniambia hapa ni matayarisho ya kuchukua kanisa. Nikaona watoto wote wadogo, warembo, wale wamekufa hapa duniani wakiwa watoto wengi. Wengi wako na trumpeta tudogo, wanacheza cheza kupiga. Nikauliza, napona hii watoto wanacheza wanapiga trumpet? Nikaambiwa, na huyo mtu angalia pande hii ingine yako ya right. Nikaangalia, nikaambiwa, unaona yule? Nikaona malaika mkubwa ameshika trumpet mrefu ya dhahabu ambayo imetengenezwa pure gold, lakini sio hiyo gold ina shaini kama yeru. Ni gold ambayo ni kama iko na maandiko, imeshorwa maua hiyo trumpet. Akaniambia, unaona ile propaganda hii, malaika ndio anajitayarisha kuipiga.